wasenda haiwezi fika, tunaweza. Sasa hii kuni ndio ya kwenda kuongeza kwa moto. Karibuni. Asante sana. Very good. Very good. Asa, Your Excellency. Karibu kwa Kirembe. Very good. We wanaitwa Waihura. Waihura habari? Nzuri sana. Very good. Yes, thank you. Asante sana. Your Excellency. Naitwa Jenga. Jenga. Yes. Uko salama? Nashukuru. Very good. Very thank good. You, thank you, sir. Asante sana. Modo wanyoyo. Eh. Kwa kada. Eh? Ona hao ni kwa Waihura hanini. Aongea na watu ya mlima. Yes. Umuulize maswali yote atajibu. Yes. Endelea Your Excellency. Asante. Thank you, sir. Thank you, sir. Yes, Njenga. Salama sana. Na Waihura.